Yesu anasema ni rais wa wanyonge. Hema. Na katibu Bashiru amesema iko tayari anafanya kiasi kile hataki kuona wanyonge na fanyaje? Kusumbuliwa mambo ya ardhi. Kwa sababu Yesu mshafu, hata kama jambo lipo la kukaa pamoja tukae tu. Tukabishe. Haiwezekani mtu ana kaburi na mzazi wake pale, hapa atakibu na kuzika kwa mzazi wake. Hii nchi aina gani? Mmefikia hapo kweli Tanzania? Askani. Kwa tu hawa maneno yao ni ya msingi, wao wengine maneno yao ni ya msingi, lakini msingi mara ni kukaa pamoja pamoja na wataalamu wote wawepo ili tuzungumze pamoja, naamini mustakabali wa jambo hili itakuwa imepatikana. Aidha kama ni haki au shaki itakuwa imefanyaje? Imepatikana. Kwa mimi niombe tu kwamba niombe pole sana ndugu zangu wa Goba. Una chama nyewe wapenzi wa chama chetu. Amsaiki adhabu hii ambayo mlikuwa nayo sasa. Amsaiki kabisa. Na mwanzangu lazima kama wanapata shida. Kwa nini? Askari. Kaacha wazee wetu wa chama chetu, waasisi wa chama cha mtaani. Leo bado wanasumbuliwa tu na wajanja wao kwa sababu watawaambia tu kama hii iko sawa au sawa. Ndio au sio? Ndio kweli. Kama ikali unazuia tu, mimi naomba mtu akashauri, magize tu ibada kusha kama yetu ya siasa hapa, tupange siku maalum. Agiza, ani chama hiki kinaagiza. Sababu chama ndio tunasimamia serikali. Kipaka siku maalum wa fadhili siku hiyo tutapata tumpa taifa mzee mdo nani serikali ya kijiji pale. Ili siku hiyo eba wa Kristo pande zote zile wapatikane. Sawa? Tuzungumze pamoja. Ikiwa hapo mkuta semi chama kitakuja, ikiwa msana kwa mashauri waje tukae pamoja, tuzungumze hatima ya watu wa Goba ipatikane. Hey, hata mtu kutoa mtu eka 200. Kijiji ya kina mamlaka kutoa eka 200. Lakini ana mamlaka kutoa eka 200. Sasa tu, kwa pamoja ni uthibitisho ipatikane kama kweli. Mama kijaza aliuliza kwamba wewe ni kwa nani mtu ajui. Bwana, sisi chama tu tumetoa maelekezo tu. Baada ya mgombeni bila chama kutoa maelekezo kuchili. Yaani chama legelege kuza serikali legelege. Sasa chama kitoa maelekezo. Katika hili na moja, mbili, tatu. Sio mishi. Akambieni. Lakini watu wamehozi. Tumehozi tu. Kwa kuwa wanyonge, wasema mwelekea kwa wanyonge tu. Sasa nyinyi msio wanyonge. Eh, msio wanyonge kabisa. Chama chenu kwa imara. Chama chenu kwa imara. Haya tutachukua ili kufanya kazi. Hebu tu tuchukue fursa hii kwa shukrani sana na kwa pole nyingi sana. Na leo kwa kuwa nimepata mtasaruzo kwa mtasari kaandikiwa waziri, tunaenda kwa waziri. Mimi sio bali wamekitia. Bwana kama amesema kuna barua iko kwa katibu, basi na hili leo tutakuwa moja agenda kwenye kamati ya nini ya siasa, na tuyapanga tutapanga. Basi nyinyi naomba muone amani. Kwanza sasa hivi una amani. Kwamba ili swala mliacha kwa baba na mama wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wenu mtafanya kazi, basi haki itapatikana. Karibuni sana.